Kwa majina mimi ni Calvin Onchieko, one of the chairman wa hii stage hapa town. Na tumeungana sisi kama chairman wote kumtafuta mheshimiwa Ruto akuja tusaidie angalau ainue watu wa bodaboda, hata sisi tutoke kwenye tuko tusonge juu tupata kari. Lakini kuna watu hii town makatel hawa wanajifanya tu viongozi wa pikipiki na watu wa chui atukuwapigia kura kwa mereza tusipike. Wameanza kutusumbua saa hii, wanasema Ruto asiingie hii town. Ruto ni kiongozi wa Kenya, ni naibu ya rais na anatuongoza sisi wote kama wa Kenya. Akuja Kisii, ajue Kisii ni kwake na tunampenda sana, tutampigia kura kama 2022 kama ni kufa tukufe. Ndio hivyo. Kwa majina naitwa Jara Jumamani. Mheshimiwa Ruto, tunakukaribisha ukuje IBC kwa sababu sisi atupigi siasa mdomo tu. Ule mtu anatuletea kitu na ule mtu mwenye anapiga tu mdomo, tunataka nani? Mwenye analeta kitu. Sasa kuna viongozi wawili watatu hii town wanajaribu kuleta vurugu hapa, ndio mheshimiwa sikuja hapa. Tunakukaribisha mheshimiwa, tunakuhitaji hapa. Kuja anytime, you are free. Wanahabari, mimi naitwa Karepu Magembe. Mimi ndio chairman wa hiyo sako ambaye ilikuwa leo ikuja kuchangiwa. Lakini ni aibu kubwa sana kama sisi viongozi wa bodaboda KC. Sisi tuko na mchango, tumeinvite deputy president wetu na deputy governor wakuja kusapoti sako. Sisi tunataka maendeleo, hatutaki siasa ya fita. Kitu naweza sema, sisi wana bodaboda wa Kisii County tuache kutumiwa vibaya na wanasiasa. Mimi naomba county government yetu ya Kisii, gavana wetu ambaye tunamupenda na tulimchagua kwa kura nyingi sana, ila afisi iko huko nyuma kwake inamwaripia siva. Kwa huko nyuma ambayo ni watu makatels, sio watu wa bodaboda, those brokers. Nataka kukuambia gavana, hiyo nyumba iko hapo nyuma na umepea room ipomorewe ndio uchichenge. Sisi wana bodaboda tutakucha huko tukuulize hawa ni akina nani wako huko nyuma wanakuja kupiga watu fita. Sisi tulikuwa tunataka mchango kutoka kwa deputy president. Nawe gavana tuchiendeleze, nawe gavana pia kuja utupee support kama wana bodaboda. Sisi hatuna vita na wewe. Sapoti yako gavana tunahitaji kwa mchango wetu, ukuche na sapoti yako. Hii ni sako tunataka na tunaomba, kama usiwawe wana bodaboda wa hii town. Tunataka tufanye kazi pamoja, tufanye maendeleo. Wana bodaboda tumesoma vizuri, si ndivyo? Tumesoma vizuri, hatuna kazi. Lakini kuna cartels wanatumiwa kusumbua wana bodaboda. Wana bodaboda oye! Oye! Wana bodaboda oye! Oye!
kuanzia leo tumesema hivi, kila mwanasiasa ako na haki ya kutembea Kisii. Mwanasiasa hata deputy president, hata rais wetu Uhuru Kenyatta ako na haki ya kutembea Kisii County. Yes. Mambo ya kubaguana hatutaki, tumekataa. Yes. I don't want to vote DM. Yeah?